ya Yesu tunakatana na roho ya vifungo tumekatana na mapepo yote tunakatana. Fire of the Holy Ghost, ropo shakarabaganda, makarabo seketa, remesheketa, roba baba shandara raba baba zaya, atika jina la Yesu, tunabomoa madhabahu yote ya shetani, tunabomoa madhabahu yote ya giza, tunabomoa madhabahu yote ya shetani, katika jina la Yesu, madhabahu yenye imeinuliwa mahali hapa, madhabahu yote ya usherati, tunaiwe kachini katika jina la Yesu twainua ota ya Mungu twainua ota ya Jehova twasema Bwana wa mabwana sini wewe ni Mungu sini wewe ni mfalme sini wewe ndiye Jehova pokea sifa pokea shukurani pokea utukufu pokea sifa zote maana hakuna Mungu kama wewe ropo sheketa rabazaya makarabu sekata rimahandara rabaraba sheria. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Ebu tukaweze kuomba pamoja. Our Father and our God, in the name of Jesus, we arrest every power of the enemy in the name of Jesus. Tunakuinua asubuhi ya leo tukisema Jehovah ume. Riba baba shandara raba baba zaya. Oriba shandoro robo zeria. Uinuriwe Bwana. Utukuzwe Jehova. Katika jina la Yesu. Baba wetu na Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo zipokee sifa na heshima na utukufu wote. Tunasimama kinyume ya kila nguvu, kila mpango na kila sababu. Kila roho ambaye isasimama kinyume nasi asubuhi ya leo. Tunaifunga na tunaikataa. Katika jina la Yesu Kristo kama vile maandiko inasema our weapon are not carnal but mighty through God pouring down pouring down pouring down pouring down ropa sakarabaganda makarabo seketa pungovu zote maroho machavu nila na hila zote za ibirizi tumesifunga katika jina la Yesu asubuhi ya leo we arrest every spirit of the enemy we arrest every spirit of immorality we arrest every spirit of some homosexual we arrest every spirit of immorality in the mighty name of Jesus na Jehova asubuhi ya leo tunasema Bwana uinuke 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 arise O God arise O God arise O God ropa shakata makarabu sika rima mama ya rabusia fire of the Holy God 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 madhabahu ya Jehovah ichome yakishe moto ya roho mtakatifu in the mighty name of Jesus fire of the Holy God. Father, we thank you for your presence in our midst. In Jesus' name. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Katika Yohana 10, kitu ya kwanza, ningetaka kumkaribisha katika jina la Yesu Kristo. The devil is a liar. The devil is a liar. Na anakujanga akiwa amechelewa. Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuja tuwe na uzima na tuwe naye tele tele. So asubuhi ya leo tunafujafunja kazi yote ya madhabahu. Tunafujafunja nguvu zote za giza. Tunafujafunja mapepo na maroho machafu katika jina la Yesu. Na tunaitisha moto wa Roho Mtakatifu.
ukateketeze kazi yote ya mashetani katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu uchome madhabahu yote ya ibilisi, in the name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Biblia inasema katika John chapter 10. John chapter 10. Verse number 10. And we go there. The thief does not come to expect to steal, to kill, and to destroy. I have come that they may have life, and that they may have it more abundant. I am a good shepherd. The good shepherd that gives his life for the sheep. Shetani hakuji kwa njia nyingine yoyote ili kuja kuiba, kuua na kuharibu. Haijarishi ni nini kimeimbiwa, haijarishi ni nini amepanga kuiba, lakini Biblia inageuza chapter yote, inasema lakini. Tulisema ukisikia but, lakini, hilo neno linageuza. Kile kimekufa kinafufuka. Kile kilikuwa kikizikwa kinakuwa na uhai. Shetani haji kwa kazi jingine. Labda usichana wako, labda maisha yako, labda asubuhi ya leo, familia yako, biashara yako imeibiwa. Yesu alikuja ili tuwe na uzima na tuwe naye teretere. Jehova amekuja ili niwe na uzima, so that I may have life and have it in abundance. I may have it in full. Asubuhi ya leo wapendwa, katika jina la Yesu, tunakataa kuona watu wakiibiwa. Tunakataa kuona watu wakiibiwa. Duruma Road tunakataa. Kazi zote za mashetani, maroho machavu, wasichana wetu, vijana wetu, wamama wetu, wazee na hata wafanyi biashara, biashara zao hazitaibiwa. Hazitaibiwa kanisa likiweko, katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema shetani akuje kwa kazi nyingine ila tuaibe auwe na haribu. Lakini Yesu Kristo amekuja ili tuwe na uzima na tuwe na eteretere. Kile shetani ameiba lazima atageusha. Kile alimeza lazima atatapika, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo tunakiri kwa jina la Yesu Kristo. Kuna ushindi na kuna uzima. Kuna baraka na kuna kufanikiwa. Kwa wale wanaojua Yesu ni mlinzi mwema. Yesu akasema yeye ndiye mlinzi mwema ambaye utoa maisha yake kwa ajili ya kondoo. Kuna mmoja ametolewa, amejitoa yeye mwenyewe kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yangu. Kwa nini nisumbuke na Kristo Yesu ndiye mchungaji mwema? Kwa nini tusumbuke na yeye? Amekuja ili hiyo jamii isimame, ili hiyo familia isimame tena. Kwa nini usumbuke na Yesu Kristo yuko? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende katika kitabu ya Songs of Solomon. Wimbo ulio bora. Wimbo ulio bora. Wimbo ulio bora. Songs of Solomon. Iko karibu na Isaiah. Kabla hujafika Isaiah, wimbo ulio bora uko hapo. Wimbo ulio bora. Biri mustari wa 15. When we go, catch for us the foxes, the little foxes that spoils the vines, for our vine have tender grapes. Jehovah, tukamatie, ebu tusomee na Kiswahili. We go. Okay, nisome na Kiswahili. Bwana, tukamatie boeha. Bweha walio wadogo.
bwea waharibio misabibu, maana misabibu yetu imechanua. Nao tutaanza nyuma, ebu mkaweze kukaa. Jehova, nikamatie bweha. Tukamatie bweha. Biblia inasema Jehova, tukamatie wale bweha wabaya, wale bweha wadogo, wale bweha waharibio misabibu, maana misabibu yetu imechanua. Nao nikurudisha katika kitabu ya John. Ukisoma John, Biblia inasema ya kwamba I am the true vine. Yesu akasema, yeye ndiye msabibu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akiwa msabibu mwema, ndani yetu we are branches. So, kuna kitu Mungu anafanya ndani yako na anafanya ndani yangu. Okay, mara nyingi kwa sababu, hebu tuende pale. Kwa sababu kuna kitu ningetaka tushike. Na tukipoteza, mtu mmoja alisema, if you miss the process, you miss what? You miss what? You miss what? Sawa sawa. I am the, John chapter 15, hapo mwanzo. I am the true vine, and my Father is the vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, he takes away. And every branch that bears fruit, he plants that it may bear more fruit. Yesu ndiye msabibu wa kweli. Baba yetu Mungu ndiye mkulima. Sini Yesu anaeleza? Sini Yesu anaeleza? So nataka nikuonyeshe. Yesu Kristo ndiye msabibu. Mungu ndiye anaidress, anaitengeneza vile itakuwa. Twende mbele. Sasa naye nyinyi, sasa sisi kanisa. We are the branches. Branch yoyote isiyozaa yeye huiondoa. Lakini ile inazaa yeye huitengenezea ili izae zaidi. So elewa kitu ya kwanza. Branch ni nini, msabibu ni nani? Ni Yesu. Ndani yake kuna branch. Sasa wewe ni branch nyingine umepandwa ndani ya Kristo, si ni kweli? So kuna kitu Mungu anafanya ndani yako. Lakini maandiko mahali tumesoma katika Wimbo wa Sulaimani, Jehova tukamatie bweha. Bweha hapa inaharibu misabibu. So kuna kile Mungu anakutengeneza, kuna kile Mungu anataka uwe, kuna kile Mungu anataka ufanyike, kuna kile Mungu anakutoa. Lakini mashetani, mapepo, bweha inakuja kuharibu ile misabibu. Sasa Sulaimani akasema, Jehova, maana ninaona kuna kitu Mungu anafanya. Na kuna kitu ninaupwa niwe. Kuna kitu ninatengenezwa ili nikatokee. Kuna madeni inaondolewa. Kuna magonjwa inaondolewa. Lakini pepo ambayo inaitwa bweha imeharibu. Inaiba. Inakuja kujaganya. Inaharibu mtu ambaye ni Kristo. Jehova, nikamatie ile roho, ile pepo inaitwa bweha. Sulaimani akasema, Bwana, nikamatie bweha. Bweha asubuhi ya leo yaweza kuwa ni magonjwa. Yaweza kuwa ni madeni. Yaweza kuwa ni kukusikizana na mke wako au bwana yako. Lakini asubuhi ya leo ni kuchekesha. Kuna Kristo mwana wa Mungu ambaye anajua kukamata kila aina ya bweha katika jina la Yesu. Kuna Kristo Yesu ambaye anajua kukamata. Sulaimani hakumalizia hapo, akasema, maana misabibu yetu imechanua. Maana kuna misabibu yetu imechanua. Kwa hivyo, kuna misabibu imechanua, kuna msabibu wa mtu hapa umechanua, kuna msabibu wa familia umechanua, kuna msabibu imechanua, na ile misabibu ikichanua, kuna pepo ambayo inaitwa bweha. Sijui kama tunaandamana.
Kuna pepo ambayo inaitwa boya. Kazi ya boya aizaleta kuiba ile msabibu. Sasa sijui kama tunaona muti kama maembe, muti kama huu. Hebu nipe hii maua kidogo tu. Good. Suleimani alisema hivi. Bwana, nikamatie bweha. Bweha abaye huharibu mazao. Misabibu yangu, misabibu inakaa tu hivi. Imechanua. Lakini misabibu ikiwa imepandwa, kuna bweha zinacheza, yale matunda yanamwagika. Jehova, ile bweha inamwaga mazao. Ile bweha inamaliza. Ile bweha inanimwagia. Unakuta ni ugonjwa ya saratani. Unajua ni ugonjwa ingine imekuja. Unajua ni roho iliingia kwa watoto. Na imekaa kama bweha. Jehova ni kamati. So Suleiman alikuwa amechanua. Hekima iliyokuwa na Suleiman ilikuwa nyingi. Yeye aliangalia akienda kuifanyisha kazi kwake haitoki vile inatokea kwa watu wengine. Tuseme kwa biashara. Biashara ukipea mtu mawaidha anachomoka, anaenda anafaulu. Lakini wewe ukijaribu, kuna misabibu yako inamwagwa mazao. Suleiman akasema, Jehova, hebu turudi hapo tena. Bwana, nikamatie bweha wanaoharibu misabibu. Bweha hata wale wadogo waiharibiao misabibu yangu. Maana misabibu yetu imechanua. So kuna maisha ya mtu imechanua. Kuna maisha ya mtu imechanua. Kuna doa ya mtu imechanua. Kuna familia ya mtu imechanua. Kuna mwaka wa mtu umechanua. Lakini ni vyema tukumbuke kuna bweha zinazong'engana, zinazopigana na destiny yetu. Sini Mungu atukamatie. Sini Bwana atukamatie. Imagine Yesu anasema katika Yohana 15, mimi ndiye msabibu wa kweli. Na baba yangu ndiye mkulima. Kwa kila hilo, kwa kila tawi lisilo zaa, Jehova hukata. Kile kitizo cha zaa, Jehova huondoa. Ile msabibu yenye inakaa kuoza, yenye inakaa haizai, Jehova huikata. Bwana Yesu asifiwe. Jehova huikata. Naomba asubuhi ya leo kwa maisha yetu, Bwana atukamatie bweha. If you are the branches, angalia. If you are the branches. If you are the branches. Oh my. If you are the branches. Ah, sasa haka. Yesu anasema, mimi ndiye msabibu. Baba yangu ndiye mkulima. Na kila tawi lisilo zaa, mimi huliondoa. Lakini ile inazaa, mimi humwagia mchanga zaidi, rotuba zaidi, pasteurizer zaidi, ili izae zaidi. Sasa nazo bweha, Suleiman anasema, Bwana, mazao yangu ilikuweko ya doa. Mazao yangu ilikuweko ya familia. Nilikuwa na watoto waliokuwa wazuri. Lakini bweha ilikuja ikamwaga. Sasa hii kama ni bichi haiwezi ikazaa, anilezi itupwe. Haina kazi. Ni kuharibika. Kuna watu mwaka wenu jana, biashara yako uliokuwa umeweka mahali, masomo yako iliharibiwa na bweha. Lakini wakati wapendwa, tunaomba kama Suleimani. Mungu, maana misabibu yetu imechanua, tukamatie kila aina ya bweha. Nikamatie kila aina ya bweha. Sini museme hivyo. Bwana, nikamatie kila aina ya bweha.
Bwea ambaye aweza haribu watoto wako. Bwea ambaye aweza haribu doa yako. Bwea ambaye aweza haribu familia yako. Magonjwa ambaye ni ya kishetani. Bwana, nishikie kila aina ya bwea. Asubuhi ya leo nimeona watu wakisafiri barabara. Si leo, ninasema. Nimewaiona watu wakisafiri. Na unakutana wanaenda safari, misabibu yao imechanua. Lakini ajali inatokea, inamwaga yale mazao. Nimewaiona mama amefunga mimba, bweha inamwaga mazao. Nimewaiona familia, bwana na bibi wako, moja anaaga, bweha zinamwaga mazao. Lakini wewe na mimi tuko na chance ya kuambia Jehova, kila aina ya bweha imwaga mazao na ikataa, na Jehova nikamatie katika jina la Yesu. Waweza kuwa ndani yako kuwe na roho ya uongo, ya usherati, ya nini, na ni bweha imekuja kumwaga mazao. Sini tuseme kama Sulaimani, Bwana nikamatie mazao. Hebu tusikie huo mstari tena kwa Kiswahili. Sulaiman, kuna pale akimaliza ninataka msikie. Wimbo ulio bora, 2 mstari wa 15. Inasema, tukamatie bweha. Wale bweha wadogo. Wale, kuna bweha wengine wadogo waeza dharau. Bweha wadogo waeza wadharau. Na hao bweha wakiingia kwa shaba ya watoto, waingie kwa shaba ya doa, waingie kwa shaba ya maisha yako, waingie kwa shaba ya roho yako, itamwaga mazao. Endelea. Waharibio mizabibu. Hao bweha wadogo waharibio mizabibu. Maana sasa kile tutachunga ni kwa sababu, maana mizabibu yangu imechanua. Maana mizabibu ya watoto wangu imechanua. Maana mizabibu ya kanisa imechanua. Jehova, nikamatie bweha. Hata wale bweha wadogo. Kuna bweha ambaye sometimes tunaignore. Hata yuto ni tudogo. Hako hapana, hako ni kadogo, tukalizaliwa juzi. Lakini asara ile kaezalete. Kaezalete kakuweke kwa kaburi. Bwana, tukamatie bweha. Wakikula hiyo matunda. So, nikimaliza, ndio tuombe, Sulaiman alikuwa amepanda matunda ya aina nyingi bereni. Na ilikuwa imeharibiwa. So maana ukisikia the statement, Jehova nikamatie bweha. Bweha wenye huharibu mazao. Wale bweha wamwagao mazao. So Sulaiman alipanda labda last year. Alipanda last year but one. Alikuwa amepanda last year. Akaona bweha zimemwaga mazao. Akapanda ingine. Bweha ingine ikakula, ikamwaga mazao ingine. So wakati anasema Bwana, nikamatie bweha, hata wale bweha wadogo waharibio misabibu. Labda last year but one hakukula. But this time round, anaambia Jehova hapana. Mungu, nikamatie bweha waharibio misabibu. Labda maisha yako ya mwaka jana. Labda usichana wako. Labda ujana wako. Labda mahali fulani ulikuwa umechanua. Bweha zikamwaga. Zikaharibu misabibu. Asubuhi ya leo tunaambia Bwana, Mungu nikamatie bweha. Unakuta ni msichana. Amekutana na kijana. Wanasemekana wanapendana. Lakini hakuna upendo huko, ni uongo huko na usherati. Jehova, kile kinakuja kumwaga mazao ya mtu, wewe Bwana nikamatie. Unakuta mtu wako na tupesa, ameingia mji wa Nairobi, amekutana na bweha ingine na imemwaga mazao. Asubuhi ya leo, naomba Mungu atusaidie. Jehova atusaidie kuelewa hata bweha ni nini. Maana kuna ugonjwa inakaa kama bweha. Unakuta magonjwa yamesimama kwa familia yenu. Mtu yeyote akitaka, akipata pesa hata kama ni kidogo, yote inashughulikia dawa.
Yote inaenda kwa dawa. Mami ni mugonjwa, dadi ni mugonjwa. Yote inaenda kwa dawa. Unakuta ni boya katika ndoa yako, bwana yako na bibi yako hamuelewani, na ile kutokuelewana kunalete hasara kubwa, kunalete kilio kikubwa, kunalete machozi mengi, kwa sababu ni boya ilikuja kumwaga mazao. Asubuhi ya leo angalieni watoto wetu, angalieni vile maisha yao yamekuwa. Kumekuwa na boya za kumwaga mazao yao. Watu wengine wangekuwa wa maana, watu wengine wangekuwa wamebarikiwa, watu wengine kibiashara wangekuwa wamesimama, lakini ni boya gani ilisimama? Katika kitabu ya Yohana tumesoma tena, Yesu Kristo ni msabibu wa kweli. Baba yetu Mungu ndiye mkulima. Kila tawi lisilo saa uliondoa, lakini lile linazaa, linazaa zaidi. Naomba Mungu niwe wa kuzaa, anilimie zaidi, nizae matunda mengi. Nimekataa kuharibiwa na boya. Nimekataa kila aina ya boya. Nimekataa boya ya magonjwa. Sini museme amen. Nimekataa boya ya magonjwa. Wale madrivers wako, wale munaendesha taksi, tumekataa boya za ajali. Tumekataa kushikwa. Tumekataa yale maroho yanafanya kazi kinyume nanyi. Mara hata gari ukitengeneza imefanya, sijui imeharibu. Tunakataa kila aina ya boya. Maana, let me tell you brothers, wakati tunaongea juu ya boya, lazima Mungu atufungue macho kuona hizo boya dogo. Kuona, lazima uambie Jehova, Mungu kwa maisha yangu, nimekataa hicho kinaitwa boya. Niro, sasa hiyo inakujanga understanding ingine ya Roho Mtakatifu. Understanding ya Roho Mtakatifu. Dio uone kwenu, labda mumeolewa, labda mumeoa, lakini kuna roho iliingia kwenu ya ugonjwa fulani, ya ulevi, ya usherati, ya uongo, ikawa ni bweha. Hungekuwa mahali huko. Maana jambo ni hili, munaona haya matunda, tuseme imemea kwenu, na kwangu yote ilimwagwa na bweha, iliharibiwa na bweha. Itabidi wale wengine, wewe ukikula ukifurahia, mimi nakuja aidha kununua au kukopa. Wewe ukinunua, mimi nakuja kukopa. Wewe ukiuza, mimi nakuja kutafuta. Tafadhali nipe. Watu wangapi ungekuwa umefika hapo, lakini you are struggling to get there. Maana mazao yako ilimwagwa. Labda ungekuwa na nyumba yako, one boya zilimwaga, mazao zikamwaga, zikamwaga. Na leo huna matunda. Mimi namuombea wote mnaonisikiza, Jehova nikamatie boya waharibio misabibu. Watu wangapi afya yao imeharibiwa na magonjwa? Ni boya ilikuja ikaingia kwa mili yao, ikaharibu pesa zao, ikaharibu afya yao, ikaharibu maisha yao. Leo wamelala kwa kaburi. Watoto wangapi walienda shule na wakasoma, wengine wakasoma na wao, boya ikaingia maishani mwa mmoja au wawili, ikatingiza ile mazao, ikayamwaga. Mtoto anasema nilikuwa university 2015, 2017, lakini ukimwangalia amejaa na majonzi. Bwana, tukamatie boya. Nimemwambia na nirudie tena, inagharimu neema ya Mungu na macho ya Roho Mtakatifu akufungue uone kile Jehova anaita boya. Kile Mungu anaita boya. Waweza kuwa ninaongea na student, ninaongea na mzazi, ninaongea na baba, ninaongea na bwana ya mtu, ninaongea na mama ya mtu, ninaongea na bibi ya mtu, lakini mdomo wako shetani aliutumia kuwa boya ya kutawanya kwako, kuwa boya ya kuharibu kwako. Jehova, asubuhi ya leo nikamatie boya. Sijui kama iliombi tuweza omba. Mungu nikamatie boya. Baba nikamatie kile unaita boya. Sometimes hata tunasemanga, si lazima uingie kwa mawazo ya Mungu. Kama hujafika hapo, apia tu Jehova na neno moja. Mungu sielewi boya ni nini, lakini kile unaita boya, wewe nikamatie. Yeah, sometimes I don't struggle na maombi. Sometimes I don't struggle. Mimi si struggle. Naambia Mungu,
Hata ufunuo ya boya mimi sina. Wewe, maana unajua boya katika ulimwengu wa roho ni nini? Nikamatie hicho unaita boya asubuhi ya leo. Labda ni boya sijafika hata kuomba. Sini Jeremia aliambiwa na Mungu, niite nami nitakuitika. Nikuonyeshe mambo hata hujawahi omba. Mambo hata hujui, si ni kweli? So naye katika ulimwengu wa giza kuna pepo hatujafika hata kuzielewa. Kuna boya hatujui hata majina. Tuna boya hata uelewi imetokea wapi. Kuna boya yaweza ingia kwa doa iharibu na imwage ile mazao. Lakini asubuhi ya leo, Bwana, nikamatie hicho unaita boya. Hicho unaita boya. Sijui kama mnanielewa. Boya. Careless. Makosa, misunderstanding, zaweza kuwa boya. Unakuta hujaelewa hali, naye mwingine hajaelewa. Siku moja nilikuwa nikisafiri mahali, nikakutana na mzee mmoja. Huyu mzee wakati walikuwa akisafiri. Huyu mzee wakiwa kwa barabara, walikutana na dereva na dereva. Kulikuwa kumemwagwa kamchaga mahali. So kuliko dereva atoke moja awachie yule mwingine. Gari zikaguzana. Sasa dereva na niko gari tu zimeguzana. Goja yule jamaa achomoke Bwana. Anachomoka na fimbo. Ile rungu la Masai. Anamwambia wewe acha ujiga Bwana. Kwa nini? Sasa kitabu achochane hapa nini nini? Moja amewekwa chini. Na ameanguka amezirai. Na unakuta ni kitu kadogo lakini bweha yaweza lete hasara. Hiyo kesi kitabu ikushe. Pesa mingi sana zilikuwa zimetumika. Kwa nini? Bweha. Yaweza kuwa uko na mama yako mgonjwa. Hujui ni bweha ilikuja kumwaga mazao. Si ya mama yako, ya pesa zako ili utumie na ugonjwa. Yaweza kuwa asubuhi ya leo uko na ndugu yako. Unaitwa ameshikwa, alishikwa jana. Anapelekwa kotini. Ukiimagine your brother, unasema hapana, ngoja nitume. Unaambia shosho ni mgonjwa. Lakini hizi zote ni boya. Tunaomba asubuhi ya leo, Bwana, tukamatie kila aina ya boya katika jina la Yesu. Wangapi tuko tayari kuomba? Bwana tukamatie. Hebu simama na miguu yako. Bwana nikamatie. Na usiombe kama boya unazielewa. Na usiombe kama boya ni jirani yako. Kataa kila roho ya boya katika jina la Yesu. Magonjwa yaweza kupata. Roho yote yaweza simama kinyume nawe. Chochote chaweza mwaga mazao kwako. Tunasema asubuhi ya leo, kile kiko na nia na mipango ya kumwaga mazao yetu, Bwana tukamatie. Rupa shakata. Makarabo seketerebezaya. Kile kinakufukuzanga cash client. Kile nikifungua duka mapema, watu wakakuja wanauliza bei, lakini hawezi wakanunua. Hiyo boya ninaikamata katika jina la Yesu Kristo. Bwana nikamatie. Nikamatie boya. Roho ya urevi, roho ya pombe, roho yote na pepo yote iliyokushika ikafanya maisha yako ukoze kuendelea. Tunasema asubuhi ya leo, Bwana tukamatie. Mungu wetu na baba wetu, tukamatie boya. Boya ambazo zimemwaga mazao, nikamatie Bwana. Nikamatie Yehova. Boya zote katika maisha yangu, nimekataa kila aina ya boya katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninakamata kila aina ya boya, iwe ya magonjwa, iwe ya kilio, iwe ya shida. Boya katika familia yetu, Bwana nikamatie. Nikamatie Mungu wangu. Nikamatie Bwana. Nikamatie mfalme wa falme. Kile unaita boya, Jehova nikamatie katika jina la Yesu. Kwa ajali za barabara zinazoitwa boya, roho ya kufukuza client na customer wangu, wakija kununua wanaulizanga tu wanaenda, wana shida wakiuliza wakienda, kile kinawafukuza
ukuza. Na kataa katika jina la Yesu. Nina bariki watu wa Durumaru. Nina wafunika na damu ya Yesu. Nina sema Mungu wa ajabu. Umetureta mahali hapa. Ili tukamate kila aina ya boya. Na asubuhi ya leo. Boya zote. Tukamatie Bwana. Tukamatie boya za magonjwa. Tukamatie boya za kilio. Tukamatie boya za madeni. Tukamatie boya. Boya ambaye tulilea watoto. Lakini kuna tabia zilisimama za kuharibu maisha yao. Bwana nikamatie kila aina ya boya. Katika jina la Yesu. Tunakataa boya za magonjwa. Tunakataa boya za kilio. Tunakataa boya za kila aina. Katika jina la Yesu Kristo. Boya zote ziliingia kwa wasichana. Ikaharibu maisha yao. Ikaweka roho ya usherati. Roho ya dhambi na uzinzi. Tunasema asubuhi ya leo. Bwana wakamatie. Wakamatie wapee biashara. Wapee kazi zingine. Watendee mema na uwakumbuke. Wakumbuke maisha yao. Wakumbuke Jehova, hawa watu uliwaumba ili Bwana wakutukuze, ili Mungu akufurahishe. Bwana tukamatie, tukamatie kila aina ya boya katika jina la Yesu Kristo. Tumekataa watoto wetu, vijana na wasichana wetu, hawataharibiwa na shetani. Tunasema asubuhi ya leo, Mungu wakamatie, wakamatie kila aina ya boya katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa magonjwa yote. Magonjwa yanayoitwa boya. Magonjwa yanayoitwa boya. Pepo ambayo inaitwa boya. Aibu zinaitwa boya. Roho zote za kumwaga mazao. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza matunda yetu yatachanua. Tunatangaza maisha yetu yatachanua. Tunatangaza wasikizaji wote. Matunda yenu itachanua. Maisha yenu yatachanua. Wale walikuwa pigwe na ugonjwa, wale walikuwa pigwe na tiuma, wale walikuwa pigwe na growth, na COVID, hiyo ugonjwa tumekataa. Haita panda, haita ogezeka katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, tuomba na hata kuamini sema amen. Nataka tukatae roho ya COVID. Wapendwa wale mliangalia news jana, COVID inaongezeka. Kama mumeona hiyo karo vile kameanza. Na tunataka kusema kwa jina la Yesu. Mungu anyamazishe. Hiyo roho na hiyo ugonjwa. Jehova aikamate mwenyewe. Hatutakufa tutaishi. Ebu anza hapo. Anza sitakufa nitaishi. Ai hujatangaza. Sema tena. Sitakufa bali nitaishi. Nitangaze makuu ya Bwana. Sitakufa bali nitaishi nitangaze mema ya Bwana. Ninapomaliza miezi sita. Ninaamini sitakufa. Hata mwezi wa saba na nane. Na tisa na kumi. Kumi na moja na Disemba. Natangaza nitaishi. Nitangaze mema ya Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba wetu na Mungu wetu. Katika jina la Yesu. Kemea kila aina ya boya kwa miezi sita. Kemea kila aina ya boya. Boya aweza mwaga mazao. Tunatangaza kwa jina la Yesu. Bwana wetu na Mungu wetu. Tukamatie boya. Hatujui ni boya gani iko mwezi wa sita. Hatujui mwezi wa saba. Wa nane na wa tisa. Hata wa kumi na kumi na moja. Hata Disemba. Lakini Bwana nikamatie. Boya zote, boya za COVID, boya za kifo, boya za machonzi, boya za aibu, boya za divorce, tukamatie boya. Tunasema asubuhi ya leo, Bwana utatukamatia kila aina ya boya katika jina la Yesu. Naombea wazee, naombea wamama, naombea watu wa taksi, naombea wale wanaenda Mombasa, wale wanaenda Jehova Ebu, wale wanaenda Nyanyuki, wale wanaenda na Rumoro. Ninawatangazia wataishi, watangaze mema ya Bwana. Wale
wale wanafanya biashara katika Duruma Road, katika River Road, katika Jehovah Mungu barabara zote, ninanena hata Akira Road, utawabariki Bwana. Wale wanaopanguza viatu, wale Mungu wanafanya biashara kubwa na dogo, wale wanauza vitu za stima, wale walio na mabiashara, Mungu wakamatie kile unaita boya katika jina la Yesu. Magonjwa ya kishetani, magonjwa yote, chronic disease, tumezifunga katika jina la Yesu. Hata kwa mioyo yetu, hata kwa mioyo yetu Bwana, tukamatie boya wa mwagao mazao. Na katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tuamini na tuomba na kuamini. Jehova Mungu wetu, yaweza kuwa katika ulimwengu wa roho hatuelewi ni nini kile unaita boya. Lakini kwa jina la Yesu, manyumbani kwetu, kwa mili yetu, kwa biashara zetu, siku ya leo, mande ya leo, tukamatie kila aina ya boya. Tumekataa kumwagiwa mazao katika jina la Yesu. Mazao ya watoto wetu, mazao ya wazazi, mazao ya wafanyi biashara, mazao ya watu walioiba barabara ya Duruma Road, haitamwagwa. Ile roho inafanya kazi kinyume na wafanyi biashara, haitafanikiwa, haitafaulu. Hata kwa familia, kile kimefanya familia Jehova sikose kusimama, tunatangaza hakitasimama. Familia zetu zote zitasimama katika jina la Yesu. Mungu, kuna watu hawezi kujiombea. Ninawabariki asubuhi ya leo. Ninaombea wa Duruma Road, ninaombea watu wa taxi, naombea watu wa Akira Road, naombea wafanyikazi wote wakubwa na wadogo. Mungu, naomba uwainue na asubuhi ya leo, maana wewe ni Mungu. Tunanena damu ya Yesu, tukiondoa roho ya ushirikina, tukiondoa roho yote ya dhambi, tukiondoa nguvu zote za waganga, wachawi na wenye wivu, katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu yote yaweza kuwa imeinuliwa kinyume na dhabihu ya Jehova, kinyume na madhabahu ya Bwana, kinyume na madhabahu ya Jehova, tunaiweka chini katika jina la Yesu Kristo. Mipango yote shetani yuko naye, ya ajali, ya kushikwa, ya kuanguka, ya kugongwa, hata watu wa motorbike, tunawafunika na damu ya Yesu. Wazazi wetu, biashara zetu, wote Mungu, na nchi ya Kenya, tunanena damu ya Yesu. Let God arise. Arise, O God. Arise, O God. Inuka ewe Bwana. Inuka mfarme wa farme. Arahuka gai. Mwadhani ya barara. Gai ya barara. Abarara mwadhani. Abarara gai. Waparare mwadhani. Ona meshie ya atiguo. Shianashie dhukuru. Arise, O God. Arise, O God. Arise in our nation, Kenya. Arise in our city, Nairobi. Arise in this county. In the name of Jesus Christ. Bwana, hata watu wanatusikiza, nimewafunika na damu ya Yesu. Ninanena ushindi kwenu. Na Jehova amkamatie boya. Na katika jina la Yesu Kristo, tuomba na kuamini zote, tuseme amen. Giving time. Sini tunapiga makofi. Giving time. Celebration time. Hallelujah. We worship God. Tunautukuza Mungu hata na sadaka zetu, na fungu letu la kumi, na matoleo yetu, na tunashukuru Mungu kwa ubali huu. Mahali hapa tunaomba that our first morning glory, Jehova atukamatie kila aina ya boya. Hapa tunakaa, hapa tutasimama, hapa Mungu atatupanda, na hakuna pepo itakaye mwaga mazao yetu katika jina la Yesu Kristo. Sini museme amen. Tunawabariki hata wale mnafanya hapa. Tunashukuru Mungu. Thank you so much. Mungu wabariki. Asante. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, wapi chondo sa sadaka. Good. Baba wetu na Mungu wetu, tunashukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya giving zetu. We have our tithes, our offerings, Jehovah, our sacrifices. Tunasema ni asante. Tunapoenda kutoa Bwana, Mungu tufunike na damu yako, tuogeze, tufanikishe. Na tunaomba on the side of finances,
hatutakosa, maana Mungu umetukamatia boya. Na ni katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tumeomba na hata kuamini tuseme amen. Kwa jina Yesu Kristo tuomba na kuamini. Naomba tunapotoa Mungu ambariki, amuongeze, hamutawai kosa, Mungu amfanikishe na Jehova amuongeze. Wale wote mumetusikia uko bari, Mungu amubariki, amtende mema, neema ya Mungu ikawe pamoja nanyi. Ukitaka kutuma kwa paybill namba ni 880 459 880 459 880 459. Kitaka kutuma kwa M-Pesa, wale mnatumia M-Pesa namba, namba ni 0722 433 271. Mungu akaweze kubariki, tukaweze kuleta wale wengine tuweza leta hapa bana. Mungu amuongeze, amuonekanie, ambariki, akamfanikishe. Naamini kwa upande wa fedha, Jehova nikamatie boya. Mazao yangu haitamwago. Mazao yangu haitamwago. Mazao yako haitamwago. Unapoenda biashara, mazao yako haitamwago. Katika jina la Yesu. Sini tunatangaza hivyo. Mazao yetu haitamwago. Mazao yangu na yako haitamwago. Amen. Mazao yetu haitamwago. Katika jina la Yesu. Tusimameni tumalize. Baba wetu na Mungu wetu, tunaamini asubuhi ya leo hilo neno litafanya kazi. Maandiko inasema katika Isaiah 55:11, neno lako halitakurudia kama halijamaliza kusudi na sababu lake. Na tunaamini asubuhi ya leo, hata wale shetani alikuwa amemaanisha kumaliza maisha yao, kumwaga maisha yao, kumwaga mazao yao, haitamwagika katika jina la Yesu. Bwana tukamatie boya zote, na kile unaita boya nikamatie, kile ninaelewa na kile sielewi. Na bariki wasikizaji, na bariki waliokuwemo, na bariki wale wametusikia wakiwa bali, na ninatangaza baraka za Mungu, ushindi wa Mungu, na kuwakamatia boya hata ile boya wadogo. Na ni katika jina la Yesu tumeshukuru kwa ibada ya leo. Inua mikono yako na tumesema Mungu tupande mahali hapa, na kuna pepo itakaye mwaga mazao yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini tuseme amen. And now may the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom. Mungu ambariki. Saa 6:30 tukutane hapa. Mungu ambariki na mtende mema. Bwana tukamatie boya. Jehova nikamatie boya. Boya wote wanaoharibu misabibu, Bwana tukamatie boya. Sijui kama uko hapo na ungetaka kuokoka, ungetaka kufahamu Yesu Kristo, ungetaka kumjua, ungetaka kumwamini, ungetaka kumpokea akiwa Bwana na Mwokozi. Je, uko hapo? Ako hapo. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe.